Je, hujambo msikilizaji wangu asubuhi wa ya leo ni tarehe 13 mwezi wa sita na nimekuwa nikifunza wimbo ulio bora kwa lugha ya kiingereza na nitakuwa nikijaribu kufunza huo wimbo wa sulemani huko katika bibilia katika lugha ya kiswahili sijakiongea kiswahili kwa muda mrefu lakini naamini ya kwamba mungu ataniwezesha na nikaongea katika lugha ya kiswahili kwa sababu hiyo ndio lugha ya taifa kenya na mimi ni mkenya na pia ndio lugha ya watu wa sehemu ya afrika mashariki na kati kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa kutazama mstari wa kwanza ambao unasema wimbo uliobora wa suleimani na mstari wa pili ambao unasema hivi kubusu na anibusu kwa kinywa chake maana pambaja zake za Peter Divai. nitaeleza hivi kwa ufupi huu wimbo unaaminika ya kwamba uliandikwa na suleimani lakini nitakuwa nikiutumia katika ile sehemu naangalia yesu na kanisa kwa hivyo yesu atasimamia mahali pa bwana harusi na kanisa itakuwa ikisimamia bibi harusi kwa hivyo tunaposema kubusu ananibusu kwa kinywa chake itakuwa ya kwamba huyu ama kanisa huyu uh, bibi harusi akiwa anasimamia kanisa anasema hivi yesu anapokubusu anakubusu kwa kukuonyesha ya kwamba anakupenda kwa sababu yesu aliupenda mungu aliupenda ulimwengu akamtuma yesu na ili aje atufie na hiyo ilikuwa ni kuonyesha ya kwamba anatupenda zaidi ya muno kwa hivyo anapotubusu ni kama kusema hivi anatuonyesha ya kwamba anatupenda anatuonyesha kwa kinywa chake ya kwamba anatupenda maneno ambayo yesu alikuwa anasema wakati aliishi duniani ilikuwa ni maneno ambayo yanaleta uhai na yanaleta mambo ambayo tunajua ya kwamba ni mambo ya kupendeza unasema maana mapambaja yako ya pita divai unapomtambua yesu na unapompata yesu utajua kwamba upendo wake sio hisia ni upendo ambao unapita divai ni upendo ambao unakujaza na unakujaza roho mtakatifu wanapokujia unajua kwamba umepewa hicho kipawa cha kupenda mungu wako na roho yako yote na kupenda majirani zako so utakapokuwa ukiendelea na mambo yako ya siku ya leo juu ya kwamba hivi upendo wa mungu unapita hisia zozote ni upendo ambao amekupenda wewe na amenipenda mimi na nakuita iliyezidi kukuzidishia huo upendo kwa sababu unapita divai leo wacha mungu akubusu wa na upendo wake na ujue ya kwamba anakupenda siku njema tuonane kesho ambapo tutakuwa tukiendelea nitakuwa nikitazama mistari miwili miwili, miwili. katika lugha ya kiingereza nimekuwa nikitazama mstari wa mstari mmoja mmoja kwa hivyo kuwa na nafasi ya kutazama kiswahili na kuwa na nafasi ya kutazama kiingereza mungu akubariki uwe na siku njema mungu anakupenda